Oli, oli, oli. Gagnez beau. C'est... Ah. Tom, Kalusan. Kalusan. Bwana Tom, karibu. Asante. Habari za nyumbani? Ah, safi bwana. Mhm. Nipe habari mpya. Mhm. Kwanza umepata chai wewe? Ah, muda bado. Saizi asubuhi, muda bado. Ah, bwana Tom, umekuja moto. Haya. Karibu. Sasa bwana, nimekuja nikushirikishe jambo moja hapa. Mhm. Kwanza ninapoongea hivi, ili jimbo hili hata nimeshachukua. Ah. Umechukua jimbo? Mhm. Hili la kwangu. Umechukuaje? Sisi viongozi hatujui. Ninapoongea hivi saizi. Mhm. Benki imeshaingizwa mkopo wa milioni 200. Huo ni mkopo. Yaani ni milioni 200. Hiyo milioni 200 bwana, si unajua? Wewe ni kiongozi lazima unafahamu. Naandaa timu. Timu za kuhakikisha ushindi. Tayari hapa nimeshaanza kuandaa watu ambao hiyo milioni 200 ndio kazi yake hiyo sasa. Sasa bwana Tom, mm-hmm, kwa chama hiki umepotea. Utaratibu uko wazi. Usitake kufanya mambo kienyeji namna hiyo. Katibu mwenezi ametoa utaratibu kwamba yoyote anayetaka kugombea achukue fomu airudishe. Kamati itamjadili na kamati ikiona anafaa inampitisha. Sisi ndipo tunaingia kazini. Lakini kwa hicho unachokifanya hiyo ni rushwa. Kwa chama chetu haikubariki. Hiyo milioni 200 manake unataka kununua wanachama, kitu ambacho hakiruhusiwi. Na pia katibu mwenezi ametoa namba za simu. Takukuru wamemwaga kila mahali kwa ajili ya watu kama ninyi ambao mnataka kununua wanachama au mnataka kununua watu kwa ajili ya kuwapigia kura. Kwa hiyo bwana unataka kuzungumza na ripoti? Nitakuripoti. Siwezi kusaliti chama. Tom, siwezi. Tusifike huko. Nani nampigia play? Ah, sisi. Nani nampigia play pole pole? Sasa ushaingia benki. Hela hizi ni mkopo ujue, yani watu kama ninyi ambao mnataka kukiharibu chama hamtaki kwenye chama hiki. Chama hiki kinataka watu wenye nidhamu, wanaofuata utaratibu. Nishakwambia utaratibu uko wazi. Sasa hizo hela zako. Kwanza hii acha ichukua. Jambo la pili, hizo hela karudishe benki zije zikakuingiza matatizo. Lakini kama hautaki kurudisha benki, nenda kalime maparachichi. Hayo yatakutoa, sio kwenye chama hiki tu. Tusifike huko bwana. Kama hasara mimi nimeshakubali hela, ngoja nitapeleka kwenye maparachichi. Hapa naangalia namna nyingine. Hii itawagharimu. Hii lazima itawagharimu. Hapo ni mtu mwaka huu. Ni lazima kila mtu afate utaratibu ili chama kiwe safi.